baby city stars. Hey, hey, hey. Mungu tupe nguvu na uwezo wa mchezo. Tusitengane wala tusipigane. Tupendane pamoja tushikane. Tunapocheza Mungu wekuwa na sisi. Tupige teke mpaka yule ibilisi. Tujenge taifa kwa njia ya mpira. Kio cha jamii ni sisi piga dira. Tuonyeshe umaarufu kwa vijana. Kucheza soka bila kupigana. Tupe hekima tusije kugombana. Undugu kufaana, sio kufanana. Mchezo wa mpira sisi sote tunapenda. Tunashukuru talanta tunapenda. Inatufanya tunahesabu matenga. Nairobi Simba tunaipenda. Tunashukuru Mungu wekuwa defender. Hey, yeah, yeah.